Wanafunzi wa darasa la saba, karibu tena katika somo letu la Kiswahili. Leo Ijumaa ya tarehe 17. Niko na matumaini kwamba umzima na unaendelea vyema sana sana kutakasa mikono yako na kujilinda zaidi kuhusu dhidi ya ugonjwa wa corona. Leo tunaangazia tu kama tunaangalia nomino. Hata tuangalie nomino ni nini, tutoe mfano kadhaa ya nomino kisha nikuachie kazi ambayo itakuwa inakukumbusha kuhusu nomino. Kwa hivyo nomino ni nini mwanafunzi? Nomino tunaweza tukasema ni jina. Inaweza kuwa jina la mtu, la mahali, la kitu ama hali fulani. Kwa hivyo tunaweza kusema nomino ni jina la mtu, mahali, hali au kitu. Au kitu, mambo manne. Hii ndio tunaita nomino. Aina za nomino, tuangalie aina za nomino. Katika somo la Kiswahili tuna nomino tofauti tofauti, ni nyingi. Na tutajaribu kwa muda ambao tuko nao kuweza kuangalia hizi nomino, aina mbalimbali za nomino. Tuanze na ya kwanza, nomino ambata. Kuna nomino ambata. Hizi ni gani? Tunaposema nomino ni ambata, tunamaanisha nini? Nomino ambata, hii ni nomino ambayo huundwa kwa kuweka ama kuunganisha nomino mbili au zaidi. Ni wakati nomino mbili zinaunganishwa tunapata nomino ambata. Mfano tunaweza tukasema mwana ongeza harusi, tunapata mwana harusi. Mwana harusi, wanashabikia sana harusi. Bwana harusi. Ya pili, paka. Ongeza shume, unapata paka. Paka shume. Tupatie nyingine mwanafunzi. Nomino nyingine ambayo ni ambata. Kuna kipima, ongeza joto, unapata kipima joto. Leo ikipatikana ukiwa na unapimwa joto, kuonekana kama kiwango chako cha joto kiko juu au kiko chini. Simba au ongeza marara, unapata simba nini? Simba marara. Vizuri. Kionja, ongeza kionja, ongeza mchuzi, unapata kionja mchuzi. Kwa hivyo hivyo, hizo ni mifano ya nomino ambata. Twende katika nomino za jamii au makundi. Nomino za jamii au makundi, na tutaje namba ya pili pale. Hizi ni gani? Ni majina ya vitu vilivyowekwa pamoja na sana sana huwa vinatamkwa kama kundi moja. Mfano tunaposema turea ya nyota. Turea ya nyota. Yaani hapa vitu vyote vinakusanywa pamoja na vinatajwa kama mkusanyiko. Mfano kikosi cha askari. Kikosi cha askari. Tajie zingine nyingine ambao unaikumbuka mwanafunzi. Nyingine umati wa watu. Umati wa watu, yaani watu wengi wakiwekwa pamoja tunasema umati wa watu, halaiki ya watu hivyo. Kisha tuna ya mwisho, tunasema tano ya choka au kipeto cha barua. Na kadhalika. Kundi lingine la tatu ambalo tutaangalia ni nomino ambazo tunaziita nomino za dhahania. Tatu nomino dhahania. Hizi nazo ni gani? Hizi ni nomino ambazo hatuwezi kuzigusa. Nomino dhahania.
ni vitu visivyoweza kuonekana bali viko katika mawazo yetu, yani tunavifikiria lakini hatuwezi kuvigusa. Mfano wema, neno wema. Wema hatuwezi tukaugusa, hatuwezi tukaviona, hatuwezi kuona wema. Si kitu ambacho kinatembea, wema unatembea, haiwezekani. Upole wa mtu hatuwezi kuushika upole ule, lakini katika mawazo yetu ukweli fulani ni mpole. Ujeuri, kuna wale watu ambao wameumbwa hivyo, wako wajeuri kweli. Sasa ule ujeuri ambao uko kwa mtu hauwezi kuushika utoe kwa mtu unasema huu ndio ujeuri. Siwaitokea. Kwa hiyo ujeuri ni aina ya nomino ambazo tunadhania, tunazidhania tu. Tukana hilo neno dhania, ziko katika dhana zetu, akili zetu. Fulani ni mjeuri, ana kiburi. Uzuri tunauona tu kwa macho, hatuwezi kuugusa. Ubaya vile vile tunauona tu, lakini hatuwezi kuugusa ule ubaya. Fulani ni mbaya, hatuwezi kugusa ule ubaya. Kwa sababu gani? Ninaamini ambaye ni dhania. Kwa hivyo ni majina ya vitu vilivyo katika fikra tu au dhana, sana sana havigusiki. Nimevitaja na nikavieleza. Kwa hivyo kesho unaposikia mtu ametumia mfano neno umaskini. Umaskini pia ni nomino dhahani ya mwanafunzi. Kwa sababu gani? Hatuwezi kugusa. Uko katika mawazo yetu, fulani ni maskini. Utajiri hivyo hivyo. Hatuwezi kugusa ule utajiri, hata kama tunashika zile pesa. Lakini ule utajiri wenyewe hatuwezi kugusa. Twende ya nne. Ya nne ni nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Nomino za kawaida hizi ni gani? Ni vitu mahususi. Mfano hapa darasani kuna chaki, kuna dawati, kuna ubao. Hivyo ni yani vitu vya kawaida vinavyotumika kwa kazi maalum. Mwalimu, kalamu. Hizo ni baadhi ya nomino za kawaida. Tuangalie nyingine. Kundi lingine la nomino ni nomino ambayo ni nambari ya 5, nomino fungamano au ukipenda unaweza kuziita nomino za wingi. Wingi au fungamano. Mwanafunzi, hizi ni nomino ambazo hatuwezi kuzihesabu. Nitajie vitu ambavyo huwezi kuvihesabu. Maji iko katika kundi hili la nomino. Maji hatuwezi kuhesabu maji, utoe kimoja kimoja. Kwa hivyo nomino fungamano ni nomino ambazo nomino ambazo haziwezi kuhesabika, ni vitu ambavyo haviwezi kuhesabika kimoja kimoja, bali hutajwa tu kama mkusanyiko au mshikamano. Mfano nimesema maji. Angalia marashi. Angalia mate. Tajia ingine, maziwa. Hatuwezi kuhesabu. Hatunahesabu maziwa 1, 2, 3 mpaka 10. Haiwezekani. Angalia nywele. Nywele pia ziko katika kundi. Hatuwezi kuhesabu nywele moja moja. Angalia pia mchanga. Mchanga. Hatuwezi kuhesabu mchanga. Taja ingine ambayo hatuwezi kuhesabu mwanafunzi. Machozi. Mfano umeadhibiwa. Siku hizi kuna mambo ya kuchapwa, ni kuadhibiwa. Kiadhibiwa, unatoa machozi ama unalia. Yale machozi huwezi kuhesabu, hai chozi la kwanza, la pili. Haliwezekani. Kwa sababu linakuja kama mkusanyiko. Lile tone la machozi linakuja kama mkusanyiko. Kwa hivyo huwezi kusema hili tone ni moja. Kusema tone ni moja, lakini huwezi kuhesabu lile tone lina matone mangapi madogo madogo. Huwezi. Hatuwezi. Kwa hivyo neno kwa kwamba fungamano hivi vimefungana, vimeshikamana, vimejikusanya pamoja, ndio tunasema ni za wingi, nomino za wingi ama nomino ambazo ni za fungamano. Haya, kuna manukato pia. Manukato. Labda mnapenda sana kujirashia marashi. Mara manukato pia yako katika mfano wa nomino fungamano. Hawezi kwa hesabu, umejipaka manukato
mangapi uwezi kuhesabu. Toka hapo tuende nomino vitenzi na sita, nomino vitenzi jina. Hapo mwanafunzi ni nomino zozote ambazo zina mzizi mfano mingi. Hapa sana sana utakuta kwamba vitenzi nomino vitenzi jina zinaundwa kutokana na vitenzi. Na vitenzi vyenyewe tunaongeza ku mwanzoni. Mfano ku ongeza tenzi cheza, utakuwa umeunda ku kucheza. Sasa hii kucheza hii ndio nomino vitenzi jina kwa sababu ya ku. Mwanafunzi, nafikiri kutokea hapo tuko pamoja. Kulia, kukimbia, zote hizo ni nomino vitenzi jina. Kwa hivyo kama tunataka kueleza, tunaweza tukasema nomino vitenzi jina ni nomino zinazoundwa kutokana na vitenzi na silabi kuu huongezwa kwenye kitenzi ili kuunda nomino hizi. Vile nimeonyesha hapa. Ku ongeza imba, inakuwa ni kuimba. Kuimba mwanafunzi. Kwa hivyo hapo utakuwa umejifunza aina sita ya nomino. Kwa hivyo kutoka hapo kuna nomino za pekee. Nomino za pekee. Hizi nomino nambari saba. Nomino za pekee. Hizi ni gani? Hizi ni nomino halisi ambazo zinaongea utaja majina kamili ya vitu jinsi vilivyo. Hujulikana kwa majina yenyewe. Mfano tunaweza kuongea kuhusu hapa, tunaongea kuhusu majina halisi ya vitu vyenyewe. Kuna watu, tunaweza kusema mfano sana sana nomino za pekee zinataja watu. Mfano kwa jina moja hapo la mtu, tutumie Juma. Baada ya watu tunaweza tuatumia mfano mito. Nitajia mto mmoja mwanafunzi, mto Tana. Vizuri. Tana, tatu. Mfano maziwa. Sijaongea kuhusu maziwa yale ya ng'ombe, si yale ya ng'ombe. Hapo napoongea kuhusu maziwa ni yale mkusanyiko wa maji. Mfano ziwa, mmoja wa maziwa ni ziwa. Nafikiri tuko pamoja. Kwa hivyo mfano hapa kuna ziwa. Ziwa. Tutajie ziwa gani? Ziwa Baringo. Ama ziwa Nakuru na kadhalika. Nne. Kuna lugha. Lugha. Haja lugha moja ambayo unaijua. Inaweza kuwa ile ambayo mnatumia kule bara. Ama lugha tukufu ya Kiswahili. Kiswahili ni lugha moja ya lugha. Naweza kutaja hata kitaita pale pia ni lugha. Sawa. Ama ile ambayo wewe mwenyewe mahali umetoka, ile ambayo unaongea pale nyumbani. Kama si Kiswahili wala si Kiingereza, kuna ile lugha ambayo tunaita lugha ya mama. Unaweza kuita wale mtaja hapa. Kuna siku. Siku za juma. Mfano leo ni Ijumaa. Ijumaa. Kuna siku za mwezi. Mwezi ama miezi. Mwezi huu ni Julai. Majina sahihi ya vitu jinsi vilivyo. Mfano kuna pia bara. Baada ya bara kuna pia nchi. Mfano nchi ya Kenya. Baada ya mji, nchi waweza kutaja pia miji. Nchini Kenya kuna miji. Mfano na mfano Kisumu. Mji mkuu wa Kenya ni Nairobi. Nairobi. Pia mji wa hapa tunasema ni mji wa Mombasa. Baada ya hapo kuna bahari. Bahari. Kuna bahari Hindi. Waweza kutaja ile nyingine? Atlantiki. Vile vile waweza kutaja milima. Kuna mlima Kenya, mlima Elgon na kadhalika. Kwa hiyo kutoka hapo na kufanya kazi ifuatayo. Kutoka hapo zoezi kuhusu nomino. Zoezi kuhusu nomino. Unatakikana ufanye nini? Chagua nomino iliyo mabaroni kutoka kwa sikila sentensi. Naambiwa chagua nomino iliyo
ma ba noni. Kutoka kwa kila sentensi. Sentensi ya kwanza, mwanafunzi unaambiwa Nairobi ndilo jiji kuu. Nairobi ndilo jiji kuu. Umeambiwa utaje nomino ya pekee. Nomino ya pekee hapa, utaje tu nomino ya pekee. Kwa hivyo waweza kuipigia mstari ama urudie sentensi na jibu lake. Hali ya pili, genge la wezi lilifanya nini? Lilivamia kijiji chetu. Kijiji chetu. Katika mabani tumepewa nini? Makundi. Taja nomino ya makundi kutokana kutoka kwa hii sentensi. Ni sentensi gani? Nomino ya makundi inajitokeza vipi pale katika ile sentensi? Tatu. Nambari ya tatu. Nambari ya tatu naambiwa kusoma kwa bidii. Kwa bidii ulimsaidia. Kwa hivyo tukaje nomino za kitenzi kina. Nomino kitadi kitenzi tenzi kina. Nne, mwanafunzi. Wanafunzi mtukutu. Mwanafunzi mtukutu aliadhibiwa. Aliadhibiwa. Kwa hivyo hapa utaje nomino dhahania. Nomino dhahania. Nafikiri wewe si mtukutu. Kwa hivyo hakuna mtu alikuadhibiwa. Tuache mtukutu ili tuepukane na adhabu. Tano, Mungu anastahili kuabudiwa. Nomino ambayo tumepewa hapa, taja ya pekee. Na ya mwisho ya sita kwa leo, tukasema tusiwe paka shume. Kwa nini sio paka shume? Wasiotii amri. Kwa hivyo tunaambia tutaje nini? Nomino ambata. Nomino ambata. Fikia hapo mwanafunzi, tutakuwa tumemaliza ama tumekamilisha mazungumzo yetu kuhusu nomino. Kilichosalia ama kilichobaki ni wewe uendelee kufanya mazoezi. Pia pitia ama soma ama sikiza sana video hii toka mwanzo mpaka mwisho, uirudie mara kadhaa ili uweze kupata maana ya nomino. Kutoka hapo utakuwa umejikimu uweze kutambua nomino yoyote ambayo itakuwa umeipata endapo itatumiwa katika mtihani. Utakuta kwamba nomino sana sana tunazikuta katika somo katika karatasi ya Kiswahili wakati tumepatiwa fungu tenzi nambari ya kwanza hadi ya 15. Kwa hivyo usipozijua nomino zile utaweza kupata zile alama ambazo ni rahisi kuzipata. Kwa hivyo unapokaa nyumbani, endelea kusoma lugha hii tukufu ya Kiswahili. Ni lugha ambayo ni vizuri uijue kuiongea na pia kuiandika. Na utaijuaje ama utawezaje kuongea Kiswahili ambacho ni kizuri? Sana sana soma vitabu kadhaa vya Kiswahili. Soma makala tofauti tofauti ya Kiswahili. Sikiza hata taarifa za habari za Kiswahili. Upate msamiati mpya na jinsi wanavyokuza msamiati ama wanavyokuza lugha hii
yetu ya Kiswahili. Yote tisa, kumi ni kwamba bado bahari huenda imechafuka. Hatuweza kuwa shuleni mpaka Januari. Lakini tunaamini kwamba kuna siku bahari itakuwa shwari. Na tutarudi shuleni uweze kujifunza. Endelea kujiangalia vizuri, jitunze. Na zaidi ya yote, omba Mungu korona isikupate. Tunaomba kwamba iwalinde, Mungu awalinde ili ipitie mbali na nyinyi. Na majaliwa, natumai tutakutana Mungu akipenda wakati huo ambao masomo yatakuwa yamerudi. Kutoka kwangu ni kukutakia wakati mwema. Fanya kazi hii, lete tusahihishe, tuone ni wapi umeelemewa na tuweze kusaidiana. Kwani hii ndio mbinu pekee iliyobakia. Na cha msingi zaidi, endelea kumtegemea Mungu kwamba bahari hii tutaipita tu, ni mtihani tu. Na baada ya mtihani huu, naomba tarudi sawa sawa na tutaendelea na masomo yetu. Na tukutane katika kipindi chetu kijacho, ndipo tutaongea zaidi. Na tunapotarajia kwamba tutajifunza mambo mengi ya Kiswahili. Nawatakia wakati mema, Mungu awalinde. Hadi kipindi kijacho, asanteni sana.